Tatama, yani kama umepigwa shoti. Tatama, ikanige micho ya robot. Tatama, ukutani ya likona coach. Tatama, kwenye giza mama shuka coach. Kapaka kama yoga, oh mama. Hapa nisi sabuko, oh mama. Hapa nisha kaboda, oh mama. Kichoka kuchumumbo, oh mama. Ay, mama, shigidi, nakufa, hoi, wikidi. Ay, mama, shigidi, chunky, fire, moto. I am a little bit of a